Naanza kwa kukuonesha mandhari ya juu kabisa mwa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Wanafunzi wanapungia mkono kamera yetu, ishara ya kwamba wanatabasamu kwa kile bora wakipatacho. Elimu bora chuoni hapo katika ngazi ya cheti na diploma ndio silaha kubwa kwao. Lakini pia ubora wa mazingira na vifaa vya kutosha kwa wanafunzi kujifunzia ni jambo lingine linalokipatia chuo hiki alama 100 kwa kile wanachokipandikiza kwa wanafunzi wake. Chuo chetu kina walimu bora na weledi ambao wamebobea katika ufundishaji wa kozi za teknolojia na biashara. Chuo chetu kina maabara bora kabisa ambayo zina kompyuta za kutosha na zinamfanya mwanafunzi ajifunze kwa vitendo muda mwingi. Lakini pia chuo chetu kina maktaba iliyosheheni vitabu vingi sana ambavyo vinaendana na kozi zinazotolewa na chuo hiki. Serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli inasisitiza swala la viwanda, kitu ambacho chuo hiki kinafanya kwa wanafunzi wake kwa kuwapatia elimu na ujuzi bora kwa maendeleo ya viwanda ili kusaidia kujenga uchumi wa nchi. Tunasema karibuni sana katika chuo chetu, mje mpate elimu bora, na tunakwenda sambamba na sera ya nchi ya maendeleo ya viwanda. Tulitembelea maeneo mbalimbali ya chuo hiki kujithibitishia ubora mazingira. Na hapa ni darasani, wanafunzi wakiendelea kupata masomo. Kozi mbalimbali hutolewa na chuo hiki na ambazo hutambuliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, NACTE. Kwa mfano kwa upande wa IT, kozi za IT ni information technology, masuala ya mawasiliano. Kozi hii ambayo tunaitoa hapa kwetu tunatoa kwa ngazi ya cheti pamoja na diploma. Kwa hiyo yule ambaye yuko mtaani ambaye angetamani kusoma, ambaye angetamani kujiunga, karibu sana, nikukaribisha kwa upande wa kozi za IT. Lakini tuna upande wa biashara, business administration, usimamizi wa biashara, tuna accounting, masuala ya uhasibu, tuna procurement and supply, masuala ya mauzo na ugavi. Lakini pia chuo chetu tukiona sio vema sana, tukaanzisha kozi ambazo ni kozi za fundi moja kwa moja, kama kozi ya hotel management. Kozi hii ambayo ni full course, mtu akija hapa ana uwezo akisha trainiwa hapa na wakufunzi wetu wa kisasa ambao wamebobea katika masuala katika ujuzi wetu wa kufundisha hotel. Anapofika hapa basi mwanafunzi anatrainiwa kuwa kiongozi, anatrainiwa kuwa mtu mzuri wa kuhudumia watu, lakini pia anatrainiwa kuwa chef mzuri kwa baadaye. Kwa hiyo mtu akitoka hapa anaweza kujiajiri au akaajiriwa. Lakini pia kuna kozi nyingine za front office, masuala haya ya secretary pamoja na masuala ya front office. Lakini pia tuna kozi ambazo tumezianzisha muda mfupi, kozi za video production. Hivi karibuni NACTE walitoka kufungua dirisha jipya la udahili kwa wanafunzi wanaotaka kusoma kozi mbalimbali, ngazi ya cheti na diploma. Lakini je, ni zipi sifa za kujiunga na chuo hiki? Kwa wale ambao wangependa kujiunga, tuna intake ya mwezi wa 7 mwaka 2019 ambayo inaingia mwezi wa 7. Kwa hiyo karibuni sana wale ambao wangependa kujiunga kwa level 2, ambapo tuna kozi hizo. Wale ambao hawakufanikiwa kujiunga kidato cha 5, basi tungependa wafike katika chuo chetu ambao tutasajiliwa kwa mfumo wa VETA. Wale ambao walipata D kuanzia 2, pasi 2, pasi 3, basi ni wakati wao. Lakini pia mwezi wa 9 tunatarajia kuchukua wanafunzi wa intake ya NACTE ambao walipata D kuanzia 4, yani zile pasi kuanzia 4. Kwa hiyo bado una fursa ya kujiunga na ukasoma cheti chako na baadaye ukamaliza ukajiunga na diploma. Kwa maelezo zaidi ya kujiunga na chuo hiki, unaweza wasiliana nao kwa simu namba 0745 56 1090 au 0652 83 51 23 au kwa kupitia tovuti yao ya www.kitm.ac.tz. Nenda ukajiunge leo na KITM kwa elimu bora na ujuzi ili uweze kujiajiri au kuajiriwa. Makala haya yameandaliwa na kampuni ya Global Publishers. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi naitwa Ananias Edgar.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za computer, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.